watch that. Watch this. Children. Thank you very much indeed for wanting to come. Thank your parents for paying for you to come. And thank you for bringing all the presents, and thank you for joining in so warmly. And I hope you really will enjoy being at the Restart. Thank you very much. This is the best we've done, guys. Jump! Grab it! Don't worry. Calm. My hand, please. Yeah.
Wataka kuniua bure baba. Wako hayuko, wangu hayuko. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Lele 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 lo. Hasira za nini we mwana? Hasira za nini we mwana? Wataka kuniua bure baba. Wataka kuniua bure baba. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani. Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we bwana.